yote. Mnanielewa? Nimesema vile vile. Wale bodaboda wote walinyang'anywa pikipiki zao na wakalipishwa pesa ambayo sio halali, waende wachukue pikipiki zao kutoka police station na warudishiwe pesa yao, kwa sababu ni wafanyabiashara ambao wanafanya biashara halali. Nyinyi mnanielewa? Walifu ni watu ambao wanavunja sheria, na walifu ni walifu. Wale walimbaka mama hapa Forest Road, hawa ni walifu, washikwe na polisi, waadhibiwe na wakutane na sheria. Lakini wafanyabiashara wa bodaboda wasihangaishwe kwa makosa ya watu walifu, na walifu wote wakabiliane na sheria vile tunakabiliana na walifu hapa Forest Road. Hata wale waliiba pesa ya Kemsa waadhibiwe, wachukuliwe hatua za kisheria. Tunaelewana watu wa Ngara? Mimi nauliza nyinyi, kwani wale watu waliiba pesa kwa Kemsa walikuwa watu wa bodaboda? Watu wawache mchezo bwana. Na mimi nimesema hivi, mbali na kazi ambayo tumesema hapa, tumesema mwaka huu tunaweka hazina maalum ya pesa ya serikali ili tuwasaidie wafanyabiashara.